Na mtazamaji, turejelee taarifa ambayo tulikuwa tukikuandalia hapo awali, ambapo Mahakama Kuu imetoa maagizo ya muda ya kusimamisha kuvunjwa kwa Bunge na Rais Uhuru Kenyatta kwa kushindwa kuidhinisha sheria ya thuluthi tatu ya uwakilishi. Jaji wa Mahakama Kuu Weldon Korir pia alitaka jaji mkuu kuteua jopo la majaji watatu kufafanua kifungu cha 261 cha katiba kuhusu taratibu wa kulivunja Bunge. Uamuzi huo ulijiri saa chache baada ya chama cha wanasheria kutishia kuwashawishi wa Kenya kukita kambi kwenye majengo ya Bunge mnamo tarehe 12 mwezi ujao ikiwa rais hatalivunja Bunge hilo. The urgency and finality is necessitated by an emerging and fast developing trend by certain individuals and institutions to belittle, berate, and castigate the Chief Justice for having advised the dissolution of Parliament as mandated by the Constitution of Kenya. Key amongst the individuals propagating the false, erroneous narrative is the Speaker of the National Assembly, Honorable Justin Muturi, who unfortunately is an advocate and ought to have handled the matter with wisdom and leadership.